Hamjambo tena, karibuni Faiza's Kitchen, na leo nimewaletea mapishi ya pakora au bajia. Na mahitaji yetu ya siku ya leo ni kitunguu, dania, garam flour ambao ni unga wa bajia, chumvi, paprika, turmeric, maji, pilipili manga na kitunguu thomu na tangawizi. Kwa hiyo moja kwa moja tutachanganya kitunguu chetu ambacho nilikuwa nimekikata, tutachanganya na dania. Na tutatia pia hizi ingredients zetu zote ambazo tuko nazo. Kwa hiyo nitafuatizia na kitunguu thomu na tangawizi. Na tutatia na turmeric au garam masala kijiko kimoja kikubwa cha chai. Alafu tutatia na turmeric kijiko kimoja kidogo cha chai. Kisha tutatia na paprika iko na masala kidogo, kwa hiyo tutatia kijiko kimoja kidogo pia cha chai. Kisha tutatia na chumvi, unatia chumvi kiasi chako upendacho wewe. Na mapishi haya ni rahisi, natumai na wewe utapenda ili ujaribu na familia yako. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na utachanganya unga wako kidogo kidogo, utatia kiasi kidogo kidogo ili uendelee kuchanganya. Tia maji, changanya unga wako ushikane vizuri. Tutaki unga wetu uwe mzito sababu tunataka bajia zetu ziive hadi ndani. Kwa hiyo tia unga wako kidogo kidogo huku unachanganya. Na pia tutatia na baking powder kijiko kimoja kidogo cha chai. Mapishi haya ni rahisi sana na bajia ni tamu sana, ukipenda na wewe jaribu. Na nataka kusema asanteni sana kwa kunisupport, na muendelee kunisupport, musubscribe kwenye channel yangu. Okay, sasa bajia zetu zikiwa tayari, tutapasha mafuta kwenye moto ili tuanze kuzichoma. Hatutaki mafuta yetu yawe baridi au yawe moto sana, sababu tunataka bajia zetu ziive hadi ndani. Zikiwa baridi sana, ikiwa mafuta si moto sana, itaingia mafuta ndani alafu bajia zitakuwa na mafuta. Kwa hiyo mafuta yawe moto wastani. Tutachoma na tutaziacha zibadilike rangi kadri unavyopenda wewe. Mimi nimechanganya zile za brown, golden brown na hizi ambazo nimezitoa kidogo rangi hii. Kwa hiyo bajia zetu kama unavyoona ziko tayari na zina harufu nzuri sana na zinavutia na zinapendeza na ni tamu tena tamu ajabu. Kwa hiyo ukipenda mapishi haya, na wewe pia usisahau kujaribu nyumbani. Na usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako, na wewe pia ujaribu. Asanteni sana. Kwa mapishi zaidi tembelea Faiza's Kitchen. Asanteni sana kwa